Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa mchungaji wa taifa wa Bwana wa majeshi, Komando Mashimo. Bila shaka mimi sio mgeni kwenu pamoja na kwa Tanzania wote. Mara nyingi Mungu amekuwa akinitumia kutoa unabii mbalimbali kwa habari ya taifa hili la Tanzania pamoja na watu mbalimbali mashuhuri na watu wa kawaida. Siku ya leo ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 2019, nina ujumbe ambao Mungu amenipa. Haya ni maono ya kinabii. Maono ya kinabii yatagusa, yanahusu watu wafuatao. Ni maono kuhusu ugaidi. Semeni ugaidi. Maneno ambayo kuhusu ugaidi unaofanywa na askofu wa KKT, askofu mkuu Mheshimiwa Sho, au askofu Sho. Ndugu zangu wanahabari, unabii huu ni unabii wa kweli. Niliupata tarehe 30 ya mwezi wa 7 nikiwa nchini Kenya, jijini Nairobi. Baada Mungu kunipa unabii huu, ikabidi pia Mungu ameniamuru nirudi ndani ya nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Nilipofika Namanga, Bwana wa majeshi akanizuia nisije Dar es Salaam, akanipa mikoa mitatu kutembelea. Mikoa ya kanda ya kaskazini: Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Huko kote nilikwenda, ile ziara nikaipa jina kwamba ni ziara ya maombi ya kinabii. Nikiwa kule, mambo mengi ambayo yamegundulika ambayo Mungu amenifunulia, ikiwa na pamoja na uhamasishaji unaofanywa na Scope Show kwa makanisa ya KKT kupitia viongozi wao. Yani Show anawaambia viongozi wa mkanisari KKT kanda kaskazini wasimkaribishe au wasimpe nafasi kiongozi yeyote wa serikali kwa makanisa yao, iwe ni kusalimu au kufanya chochote kile. Lakini nikiwepo nyewe mikoa, Mungu aliendelea kunifunulia mambo mbalimbali, mambo ambayo ni hatari kabisa kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Naomba niwaambie ukweli, na leo Watanzania waambie kwamba, na washirika wote wa kanisa la KKT, bahati nzuri Mungu alivyokuwa mwenye rehema na neema, washirika wote wa KKT kwa 99.9% wanawapenda Watanzania, wanaipenda serikali na wanampenda hata rais wa jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Magufuli. Nikiwa katika maono siku ya tarehe 9 kuamkia tarehe 10 ya Jumamosi, Mungu akanionyesha Askofu Sho wamekaa na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini Lamani na ule mji ni mji wa Moshi. Niliona hoteli kubwa sana wamekaa ndani. Lakini pia nikaona mtu anamzungumzia. Mungu nikamuuliza, ni mtu gani anamzungumzia? Ikaja picha ya mzee mwenye mvi wa sasa mkubwa, ambaye ni nani? Ambaye ni Lowassa. Kwamba Sho anamwambia Mbowe katika ile mazungumzo, sababu nilisikia katika ulimwengu wa roho, kwamba huyu mtu amewasaliti. Nini kifanyike? Vita inayo mbembeleni, kwamba huyu mtu akisimama tayari atata mapinduzi mengi kwa ajili yao na kuwafanya wazifikie maamuzi yao. Kwa Askofu Sho nikaona sasa anasema kwamba yeye ana uwezo wa kumaliza. Kwa hiyo popote alipo Lowassa, familia yake yote, huyu ni nabii wa kweli. Askofu Sho, jihadhari naye. Haya ni maono ya unabii wa kweli, wa Tanzania mnielewe. Na vile vile mmeshazoea sana kunitukana. Natoa nabii wa kweli
mnanitukana. Unabii wa kweli mnaopuuzia. Mbaya zake tokea mnaanza kunilaumu, ah huyo ni mchawi. Nawaambieni ukweli. Shoo ndio sasa ameba jukumu la kumwangamiza mzee wetu Lowassa. Kama ni kwa sumu sijui. Lakini nimemwona kabisa kwenye maono haya. Shoo akichukua hatua hiyo. Lakini pia kingine ambacho nilichokiona kwenye yale maono kwa upande wa kanda kaskazini, nikamwona mheshimiwa Mbowe wanazunguka kwenye makanisa kufanya uhamasishaji kwa habari ya mambo ya siasa. Hicho kibali kimezinishwa na nani? Na Askofu Shoo. Lakini baada ya mambo hayo nikaona mambo yasiyo stahili ndani ya baraza la maaskofu wa KKKT. Wanamshambulia Shoo, wengi hawamtaki Shoo. Shoo hakubaliki ndani ya kanisa KKKT. Nimeona hiyo mzozo kifanyika kwenye huo ulimwengu wa roho. Kikao kile kimefarakana kwa sababu viongozi wengi wa makanisa, maaskofu na wachungaji KKKT hawamtaki Shoo.